So Dr. Atena Pozi, karibu ndani ya wengi wa Nairobi kama kawa. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare ama YouTube channel pale tuendelea hatufike pale 10,000 subscribers. Kama kawa unavyoendelea kusupport hii channel ya wengi wa Nairobi, hakikisha kwamba endelea kushare pia pale na friends ama arefa moto moto pale, tukiendelea kuadd watu wengi tena sana ili tuweze kusikika ama kuweze kuonekana pale duniani nzima. Hii week sija kuleta anything, but next week nakuletea perfect match moja kali tena sana ambayo itakufurahisha sana mtazamaji. Najua mengi sana nilikuwa nakuletea mengi kuhusu sanitizers wetu wa naofanya kazi ya kufanya royal test hapa ndani ya taifa la Kenya, lakini sasa leo ama kesho ama kesho kutwa kupitia wiki nayo kuja, ninakuletea moja kali pale perfect maja ambayo itakufurahisha tena sana, itakuletea mambo ambayo yataweza kukusisimua akili na utajipea maarifa moto moto kemkem tena akali kabisa, ambayo yatakufanya wewe uweze kuwa na mambo ambayo yatakufanya uweze kukubali perfect match. Endelea kusubscribe pale kusupport wengi wa Nairobi, like, comment, share. Ja, love you so much. Have a lovely night. Have a lovely day. Have a lovely evening. Goodbye. See you.